Ya, mimi naitwa Joel Waga. Na nimepata nafasi ya kuitazama filamu hii ya Iyango kwa kiasi kidogo tu. Kiukweli ni bonge moja ya movie, I say. Yaani ni quality ambayo sio ya bongo kabisa, trust me. Na namshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ya kuitazama tu vizuri na kwa utulivu. Kwanza ina mandhari fulani ya Kiafrika. Imetengenezwa katika mandhari fulani ambayo ni tofauti kabisa na movie zingine, tofauti kabisa na filamu zingine. Yaani naamini kabisa ukiicheki movie, I say, ni hatari sana. Kama ambavyo mimi mwenyewe nimeshangaa, wewe mwenyewe utashangaa kwa sababu movie yenyewe ni ya kitofauti kabisa. Of course nafanya mziki wa kitofauti sana kwa sababu mimi mwenyewe ni wa kitofauti sana. Lakini so tu hivyo na hakikisha ya kwamba productions zangu nazozifanya kuanzia audio nazofanya na video nazofanya ni za kitofauti ili kuwapata watu wa kitofauti. Na of course hata vitu events nazoandaa, kwa mfano events, my upcoming events na kila kitu, vyote ni vya kitofauti kwa sababu natamani kabisa kuwalenga watu ambao wanapenda vitu vya tofauti. Na kama wewe ni wa kitofauti, basi utapenda vitu vya kitofauti.